Jumanne Masoko ambaye alikuwa record na Abdul Mustafa atakuwa group coach. Pambano ni la uzito wa minimum weight kilo 48. Referee charge ni J Libasta, jaji namba moja Pembe Dapa, jaji namba mbili ni Said Ikondo Rasul, jaji namba tatu ni Jesse Masanja. Abdul Mustafa, mbili. Abdul Mustafa, tatu. Sita. Abdul Mustafa, saba. Abdul Mustafa, nane. Makocha, wafundishe nidhamu mmoja wenu. Kama kutoka nidhamu na watu mmoja wenu kwa nidhamu. Umesaini mkataba, wapo ndio kutenda kufanya kazi mpaka sasa hivi saa 2 na nusu unaenda kufungua.
kwenye kona na sekondi wawili. Eh, referee mchaji, naomba ukikapo na blue huko watu wangapi wanapokuwa sawa. Referee mchaji, naomba watangue watu wawili tu, masekondi wawili wanatoka kusimama hapa. Na kama wewe hawezi kutii amri, kata point, kata point za bondia. Go!
Pambano limemalizika. Naomba katika subiri mjaji kutoka matokeo, naomba mwelewe kwamba hiki ni kutambulikwa na tarajia mateka ni viongozi, lakini mwelewe sheria inavyofanya hata kona tu hiyo anipropeta. Naomba huu ni mtego kwa mtego. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Red Corner.